Siku ya leo ikiwa ni jioni kama saa hii tukiangazia na kuona vile umeshinda nasi tukiona mkono wako wa heri juu yetu kwa kweli katika kutembea kwetu siku ya leo tumeuona mkono wako wa ulinzi ukitulinda ukiwa pamoja nasi ukitukinga tokana na mabaya na kweli umekuwa wa baraka kwa sababu tuko mahala hapa sauti hii tunaweza kuisikia hata wengi wetu tuko mahala hapa dalili ya kwamba mapenzi yako yametimia siku ya leo tukawa mahala tukaweza kusikia neno lako tukawa mahala tutaweza kushirikiana pamoja kwa maombi tukawa pamoja tukishiriki katika nuru ya ufalme wako Yesu. Na sasa tuwaomba Mungu wetu ikupendeze ukatufungulia anga mahala hapa. Anga la wema, anga la utukufu wako. Ukaweza kunena na kila nafsi mfalme. Ukaweza kutuondolea uoga wowote ule. Ukaweza kutuondolea Mungu wetu mambo yote yabaye kuleta giza. Huleta farakano, huleta kupotewa na amani. Na ninaomba amani yako ikadumu mahala hapa. Unapowezesha mfalme, neno lako kuja kwa usawa, kwa wepesi, na katika hali itaweleweka. Pokea sifa na utukufu kwa jina kula Yesu Kristo naomba. Amina, amina. Naenda kusoma neno katika Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13. Na nitaanza pale mstari wa 4. Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa 4. Hivyo wakiwa wametumwa na Roho Mtakatifu wakashuka kwenda Selukia na kutoka huko wakasafiri baharini mpaka kisiwa cha Kipro. Walipowasili katika mji wa Salami wakahubiri neno la Mungu katika sinagogi la Wayahudi. Pia walikuwa na Yohana Marko kuwa msaidizi wao. Walipokwisha kupita katika nchi zote hizo wakafika Pafo ambapo walikutana na Myahudi mmoja mchawi aliyekuwa nabii wa uongo jina lake Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na Sagio Paulo mtu mwenye hekima aliyekuwa msaidizi wa mwakilishi wa mtawala wa kile kisiwa. Sagio Paulo akawaita Sauli na Barnaba akitaka kusikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, hii ndio maana ya jina lake, aliwapinga Barnaba na Sauli na kujaribu kumpotosha yule mkuu wa kile kisiwa aiache imani. Ndipo Sauli ambaye pia aliitwa Paulo akiwa amejawa na Roho Mtakatifu amkamkazia macho yule Elima mchawi akamwambia, ewe mwana wa ibilisi, wewe ni adui wa kila kilicho haki. Umejaa kila aina ya udanganyifu na ulagai. Je, hutaacha kusipotosa njia za Bwana zilizonyooka? Nawe sasa sikiliza. Mkono wa Bwana udhidi yako. Utakuwa kipofu wala hutaona jua kwa muda. Mara ukungu na giza fika mfunika, naye akaenda huko na huko akitafuta mtu wa kumshika mkono ili amuonyeshe njia. Yule mkuu wa kile kisiwa alipoona yaliyotukia akaamini kwa sababu alistaajabishwa na mafundisho kuhusu Bwana. Bwana Yesu tuaomba ukalibariki neno lako, ukatufugue masikio, ukatuondolee uoga na ukanene nasi. Asante mfalme. Pokea sifa, pokea utukufu wote.
kwa jina kula Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Amen. Na hawa watumishi wa Mungu tunaambiwa walikuwa wametumwa na Roho Mtakatifu. Sio watu walikuwa wamejituma. Walikuwa wametumwa na Roho Mtakatifu. Na wakiwa wametumwa na Roho Mtakatifu, wakafika mahali wakakutana na upinzani. Na upinzani ulikuwa katika mtu mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Bara Yesu. Huyu Bara Yesu jina, maana ya jina lake ni mtoto wa Yesu. Tunaambiwa alikuwa Myahudi. Alikuwa ni mdanganyifu. Alikuwa ni wa kupotosha. Alikuwa anajifanya. Kama vile jina lake linasema ya kwamba yeye alikuwa anaitwa Bara Yesu. Lakini hata Luka mwenye kuandika hakuwa anataka kumuita Bara Yesu. Akampatia jina lingine. Akamuita na akasema hii ndio maana ya jina lake. Wao waliokuwa wametumwa wakaipeleke habari njema. Walikuwa wametumwa waende wakanene na watu wa kijiji kile. Mungu alikuwa amekusudia afikishe wokovu wake kwa wale watu. Na Biblia inasema ule mtu anaitwa Sajio Paulo, ambaye alikuwa mwakilishi wa mtawala, ule ambaye alikuwa ndiye mkuu wa kile kijiji, wa ile town, yeye akawa anaitwa na Biblia mwenye hekima nyingi, mwenye ujuzi mwingi. He was an intelligent man. Alikuwa mwenye hekima. Akaweza kutofautisha na akajua hawa wako na ukweli walio nao. Na kama vile hata nasi siku hizi kunao watu wako na uwezo wa kutofautisha na kujua kuna haki na kuna ukweli wa Mungu. Na wanapoweza kutofautisha hivyo, kumbe kuna shetani nyingine inaitwa Bara Yesu. Kama vile naye ule alikuja na akaweka na akajiweka katikati ya wahubiri na ule Sajio Paul, ili Sajio Paul asiweze kuweza kuokoka, akaweza kupingana na hawa. Lakini Paulo akiwa na uwezo wa Roho Mtakatifu akaweza kumkemea. Kabla tufike pale kwa yeye kuweza kumkemea, hebu natuangalie mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaona Paulo na Barnaba wakienda kwa sababu wametumwa. Wakienda kwa sababu walikuwa na ujumbe. Wakienda pale kwa sababu walikuwa na msaada waliokuwa nao. Msaada ulikuwa umeelekezwa kwa ule mtawala, kwa ule kiongozi, kwa Sajio Paulo. Na Sajio Paulo, Mungu akitaka kumuokoa, kukatokea upinzani mwingine. Upinzani ulitokea kwa njia ambaye kama wewe hauna hekima, hautaweza kutofautisha. Kama wewe hauna uwezo wa kubanua, hautaweza kutofautisha. Maana huyu mpinzani, maana yeye anatoka kwa Wayahudi na wokovu unatoka kwa Wayahudi. Yeye ni Myahudi na yeye vile vile tunaambiwa alikuwa ni mchawi. Mchawi kuna zokufu anazitumia. Mchawi kuna udanganyifu wako naye. Ako na nguvu za kuweza kuonyesha ni kama yeye ndiye ako na jibu. Ni kama yeye ndiye ako na jawabu. Ni kama yeye anaweza kukufikisha na kukuvukisha mahala ulikuwa unaona kunao mtaro. Mchawi anajifanya ni kama ako na nguvu za Mungu. Kwa hivyo hapa kuna udanganyifu wa hali ya juu. Jina lake anaitwa Bara Yesu. Bara Yesu ni kumaanisha mtoto wa Yesu, son of Jesus. Na ni mchawi. Anajiita Bara Yesu.
anajiitanisha na watu wa Mungu. Na hata siku ya leo, ukweli ni kwamba Bwana Yesu yuko. Yuko kila mahali. Anaweza jificha katika dini. Anaweza jificha katika kanisa. Anaweza jificha kama yule Bwana Yesu aliyekuwa Myahudi na anatembea katika Uyahudi na anaongea kama Myahudi na ananena kama Myahudi na anajifanya ako na nguvu za wokovu na nguvu za Mungu. Anakuja ili awe katikati yako na wokovu. Siku ya leo nataka tuangazie hilo jambo. Kwa sababu kama vile nimesema, najua wewe umesikia. Najua wewe unajua maana ya wokovu. Hata unaelewa kuokoka ni namna gani. Lakini ile hatua kuipiga ndio hujafika kuipiga. Lakini ile hatua kuipiga ili uweze kuwa umeokoka, haujaweza. Kuna Bwana Yesu amekuja. Wengine wakatuambia tukienda kanisani, tukae kanisani, tutoe matoleo, sisi tuko sawa, tumeokoka. Na tunaanza kusema Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tunawaza wa kusema Bwana Yesu asifiwe, tukadhania mambo yote yako laini. Lakini sikia, Bwana Yesu alipokuja kwa Sajio Paulo, na alikuwa karibu sana na Sajio Paulo, na alikuwa rafiki wa karibu sana na Sajio Paulo, kwa hivyo alikuwa na usemi mwingi kwa ule mtawala, kwa ule mtu ambaye Mungu alikuwa amekumkusudia wokovu. Kazi ya wachawi ni kufunga watu macho wasiweze kufikia neema ya Mungu, wasiweze kuifikia neema na rehema za Mungu. Wakati Mungu ameleta kwa huruma zake neema yake, wachawi kazi yao ni kusuia. Na ni kweli, kwa sababu kuna wachawi, si ni Biblia imetuambia. Bal Jesus alikuwa ni Myahudi. Bal Jesus alijiita mwana wa Yesu. Sio wote wanajiita wana wa Yesu ambaye ni wa Yesu. Sio wote wanasema Yesu asifiwe ambaye ni wa Yesu. Yesu akasema, wengi watasema Bwana, Bwana, si hata mimi nilikuweko. Naye atawaambia, ondokeni kutoka kwangu, siwajui. Siku ya leo ninapokuja mahala hapa, ninataka tu kunena kwa kifupi sana. Na kifupi ninataka kunena ni kwamba kuna uokovu na kuna uokovu wa ukweli. Kama ule uokovu ulivyokuwa na Paulo na Barnabas wanaenda kuhubiria na wanataka kufundisha Sajio Paulo. Lakini ibilisi akawa pale. Namuita ibilisi kwa sababu Paulo alimuita ibilisi. Akasema, wewe ibilisi, hautakwama. Hautasimama kupigana na kazi ya Mungu. Manake hata saa hii unapigana na hii kazi. Na hata hapa tumekuja siku ya leo, hakukosi kunaye mmoja amekuwa akitaka kuwakuwa ameokoka kikamilifu. Lakini kuna Baljisa amekuwa akimsuiria, akiwa pale katikati, akiwa ananena naye, akiwa anaonyesha, oh, kuna njia za kwenda kwa Mungu. Lakini wewe unajua, kwa sababu umefundishwa ya kwamba njia ya kwenda kwa Mungu ni njia moja tu, njia ya Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine. Na njia ya kufika kwa Mungu ni kupitia Yesu Kristo. Na kupitia Yesu Kristo, kupitia kwake Yesu Kristo, halo, haijalishi hata kama sikine nasikia hasisikisi, lakini tutaendelea. Kile tunasema ni kwamba hata ule ambaye alijiita Bar Jesus, ule ambaye alikuwa anajiita
yeye ni Muyahudi, yeye akona suluhisho. Kumbe alikuwa ni badia, lakini Roho wa Mungu katika kuifanya kazi yake, katika kudhibitisha kazi yake, akaweza kunena, akaweza kutumia Paulo na kunena na ule Bar Jesus na kukemea yeye na kumuondoa. Na mwishowe Biblia inasema sajio Paulo alipoona, kwa sababu he was an intelligent man, akaokoka. Alipoona, aliposikia na akaona kudhibitika kwake Mungu kupitia wafanya kazi wake, watumwa wake, wale walikuwa mahala pale, Paul na Barnaba. Siku ya leo hajarishi hata kama hiyo imeenda, siku ya leo ningependa kunena nawe. Mpendwa, ningependa kunena nawe. Niruhusu tu kidogo.